kama wine chilalila yes it's easy na migegedu tunagegedu wana gegedu sina chis tajiru mbegu na mwonga na mwana baba mdenge mama msalamu unolake na kurithi na tenge mwali chakaram shetani mwana ibirisi kwa majina yangu naitwa Jonathan Nariani Adiomu ndani ya Halfway Moon Restaurant. Matunda ambayo haya ni pineapple. Hapa katikati kuna ile ambayo ni ya passion. Hapa mwisho kuna ile ambayo ni ya lemon. Sasa tunapokula nyama, kuna kutengeneza chapati, kuna kutengeneza pia kuku kwa ugali, kuna nyama kwa ugali, kuna samaki kwa ugali na kuna chips kwa kuku. So kwa upande huu hapa hivi unapotazama ni upande wa matunda. Unapoelekea upande mwingine hapa kuna matunda mengine ambayo yameshaungwa kitambo. Hapa unapata kuna afya, kuna soda na kuna pia energy. So kama una ile hamu ya kuja kutembelea kwa upande wa Halfway Moon restaurant, uko karibu sana. Tunajipanga pamba kapambe ili tukutane na siku ambayo tunaitarajia sana, tarehe 2 kwa yule ambaye atakuja kutumbuiza katika hiyo siku. Kidogo ni kupeleka kwa upande mwingine. Kwa upande mwingine tena hapa nilipokuelezea awali, hapa ni upande wa kutengeneza chips ambayo watu hupenda sana. Akifika hapa anaweza chips kutoka ndani ya Halfway Moon Bar and Restaurant. Hapa hivi tunatengeneza chips ambayo ni standard ambayo watu hupenda. Chips yetu inaliwa kwa kuku, chips yetu inaliwa kwa soda, chips yetu inaliwa kutumia matunda ambayo nilikuwa nikueleza awali ambayo ni yanafinywa hapa kwenyewe. Hapa pia kuna chips ambayo watu wanatumia chips zetu ambayo ni chips ya miwa. Karibu sana. Kwa upande mwingine nitakuelekeza tunapounda nyama, kuku na ugali pia ambayo inatengeneza. Tunaposonga hivi kwa upande mwingine tunapata kwamba hapa ndio matengenezo yetu ambayo tumekulia. Unapomtazama huyu ni chef mzangu ambaye anaunda kuku, pia tunasaidiana kwa upande mwingine, anaitwa Andy. Tunapomtazama huyu anaitwa Vincent, sasa hivi anashughulika kwa upande wa chapati ambayo sasa hivi inaungwa. Hapo hivyo ninawakaribisha ndani ya Halfway Moon Restaurant Bar and M-Pesa. Karibu sana, tunapomtarajia yule ambaye atakuja siku ya tarehe 2. Asante sana.